Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kanairo. Sasa nyinyi wangwana, watoto wenu mumewapeleka bunge kule Arusha, mumewapeleka wengine ngambo, alafu watoto wa hawa wa Kenya ati mnawapeleka Kamukunji ati na Chakaranda ati waende watu wapigane mawe. Ah bwana, kwani mnatuona tuko wafala kiasi gani? Yaani mnachukulia wa Kenya wako wafala kiasi gani? Mambo ya watoto wenu na biashara zenu mnapanga, alafu ya hawa wengine mnataka kuwapiganisha hapa. That I will not allow.